أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، لو أرجعوني بعض زانتون قلهم بالذي سبب شعو الله سبحانه وتعالى أبلي عذابه حرب شبان الشمس. لذا عذاب الله سبحانه وتعالى أسبب لهاو زو كاس كاسا وسان لذا عذاب زفير حرب زنيمة زفير أم بأمة وفير وقبل شو عذاب وعمي زون زبير مرموجا. دي واسم تومي صلى الله عليه وسلم أرميليا أميليو ماتوين بوسان عمي زوا ما دينم نزنيمة زاكو عمي زوا. أما الله سبحانه وتعالى ويرفليشيا بعض زانتونغو زيلم بزيزو منغوني بزادة بز الله سبحانه وتعالى نازم منغون بالجسل الله سبحانه وتعالى من الله سبحانه وتعالى الجسله اللو جنجي وما يعلم جنود ربك إلا هو كواسم رجو الجسله ميزنغوني كاتسي دواي أني وادي أو ما وادي اللو جسل مجنون منغون بالجسل الله سبحانه وتعالى وقت بالله سبحانه وتعالى جبل سيان روتا منون رياو زنياما أو ميكروبوس توغوزون تا الله سبحانه وتعالى جوفيليس يزون رو حسبابي او كان باوالي وان روالي وافانيا ماسو تاويشيلي ميباكا الله سبحانه وتعالى بس ميقول ما نقول لهم الله سبحانه وتعالى ويجوكا سبب موزين سبحانه وتعالى افيلي هانتا بحربا شبانا شانس نزالا بوزو ميقول بازو إذا موالي مزيرو ان لهم بايليا فينو هاو حربا ازما زنباني ام باكاياكا حربا ازما زفيرا حربا ازما زميتو مهو ازما ز wanto tuko fozo madamadani mani mawadeni kayaka bas mengonuba tuko sababisha o mwezingu subhanahu wa taala avenu avelia anda bar bashmana chansi ani maansu na maansu yani katizo ba yasifa nywa jaharatan yani hofenwa manale or parsa daraja harba ulimengu pia ambaleo maansu watu wao yavenwa na ujifahari na wao mara nyingi kwamba wao mara nyingi remo angalia kwamba wao watu wa Islam usipasema mathalan upashia taxi au upashia gari au upashia bisi na wao wale na wale wa mtu wale ana ke telephone wale asadi sina madhisi ya hudrage mtu mshasiro mimi na wao na kwa sisi ndio sita mtu yani ka wala ka sunna tena haya yani wanadamu wa parsa daraja mauri zinyama yani wao watu wa Islam tu watu lembo makafiri watu wa Islam ba upashia gari na harba taxi mtu arge telefoni bali asidrage harba gari le kama bali haji yani hai telefoni ya haini na nada mwakin sibali na wewe kasuna tena haya yani ya maansu ya parsa daraja ile mbaye maansu yayo wanadamu kasuna sina ba maansu bas tungia ise yende te parsa daraja marudi ya Allah subhanahu wa taala wewe bali hadhabu bas mengo ma ndoko sijali Allah subhanahu wa taala bali hadhabu lokati kwa wakati siko mba wanadamu kasamurisha na njema wabalizana na zimbovu ani sa mengo ma ndoko sijali sababu sho mwezi subhanahu wa taala bali hadhabu bora bashibana chanti wantu wa hilisha murisha na njema walishina wabalizana mbovu Allah subhanahu wa taala bali hadhabu bora bashibana chanti na wao maksudi ya tokobe bas mengo ma ndoko sijali sho mengo ma sijali ashirk billah ndo ndoko ba simshirikisha wamshiriki mwezi subhanahu wa taala harbana unyengi harba sema za tuzini bani wallahi wana mwezi subhanahu wa taala ashiriki wana unyengi hal dini za shuka kafiri zangia dini za mazeto ni zangia haujinga zo pia na damu asimshirikisha Allah subhanahu wa taala na miongoni mwa madhambi maulu shirki billah leo bwana damu leo bwana damu leo rensho na womba wao mazitwanu wao au ya majini yao au wagangi wao waambi amba mpaka mtu ake na mpere ya jini mhononi au ke na uhunku wa jini mhononi au urenge maji ya jini wahiwolea kula soko au ke na shisani sha jini dagoni au urenge mwiri urunge dukani mwiri odo tuwe rao ya odo tuwe rao imakilia ya jesu pio na uza shushiriki billah nungulomba sivenu hama nadamu wa sizona bwanadamu kama wa parsa na daraja mba bota sikia mfumo nimbo uka wala wa mwenze wala ka uka wasuaki kafanya msafara kawatia nguo mpya kakantanyele kawakanta hizi nkofu hizi ya mafuya hizi nkofu zopia kazifanya oro wambe wagangi wambe basikia mfumo ni siku mbovu na zopia ndo za shirki billah
au mathalan mengo bashiriki dukamba uimeta asi mathalan uparse mnyawa hushubushia mnyawa hulaulia suzurnele wale kohonda mpa ndojo romba ni fulani ule volomba ndrongoza tasi ni mtu anda ndrongoza ni mara tsaparsa mpa ndo nalai pio nao ya shirki billahi bas mengo ba mengo ba ma maluba mwezi subhanahu wa taala asababi sha abelha ma suaro ispana shanti ashirku billahi leo mshiriki sha Allah subhanahu wa taala yani sema zavira wanadamu ingi wa vira harba sema zavira ho wa kuambudu miri na mawe na jua na mwezi na wanadamu na statui statui zo zaba utaba sana harba zinti za shindi au harba zinti za makafiri zaba usambudula biwasi leo harba zinti za maislamu leo wa utungu ya ambudulo zaidi zaidi wa gangi warema masahiri upi wa sambudu spara wa samrumba ajangi ya mkirini iya kana ambudua iya kana stainta haimoko tazinyo au siku mbili kala shuntu au kasparsa hazafanya wabu wale ayinti burein sirva mtu anfanya ndongo vani yani kasura mbale mwemengonu wa zinguzo za ima na antumi na bil qadari khairihi wa sharrihi na mwemengonu wa madhambi wa Allah subhanahu wa ta'ala waika awo fira shirki billah ba shirki billahi yu sababisha Allah subhanahu wa ta'ala aveliha shongwe aveliha anthabu aveliha mawadi harba ishibane shansi يو حرام مزين سبحانه وتعالى كسته وكما رسي عليه ريم شرك إيشة متمس الله وعلى سلم عليه سبب الكبائر ما ذنب ما هو الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس يحدث صحيح متمس سبب من قول ما هو ما هو الإشراك بالله وكما رسي ريم شرك إيشة الله سبحانه وتعالى بمعنى Raminir kina imani barsamini babu wa mtu watu shindo arne aimeshe au ahuwe utajiri au vukishe na baneka babu usamini mtu urahana mwimizing subhanahu wa ta'ala yushiriki billah wahamini mtu amba mtu watu shindo hunufanyishe umba mtu itarajaa Allah subhanahu wa ta'ala mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bas alishraku billahi shiriki ni mwimigonu wa madhambi mahu dhambi la handa dhambi wa madhambi الذنب لا فيل إلّا بالليل فين وعربين سياطين وانقوق كل والدين لهوردان بوفوا هدايا كم بوردين بوفوا باهو نماهو واردين بوفوا نواردين بوفوا نسيب بسيب كم بعد هو اللي هيزاتو تو كم مثلا كسوة بس هكذا ولو صارين بوف عمران تيم بابا هو مجازا هو تنبيه نواه ونام تمشي واسلا فيت ياسلا لفيت نام مجازا واسلا لناي ياسلا ناي يوم يقول با يقول با انقوق كل والدين ناي يقول با مثلا بماهو Namtumwa ndio kashula duniani mtampaka alivonaje hamadi namna mfanye mtazaji. Mengoni baada bila arubanda shirki billahi umshirikisha mwezi ngu na hurenda mbovu wa wahuza wahuzaya walqatlu wa qatlu an-nafs na hutoa mtu wa roho. Mtu wa roho mengoni baada bima hu. Kwa mtu afi ile mengoni baada bima hu waliyaminu al-ghamis na idhambi lanne ile kama mtu ahila ya yamini ya ndambo yamini kama sira. Mwanadamu asurafu amiswaro moro jahannam. Soparano mathalan leo mtu apotoa rais au mtu atashavola ujuzi wallahi billahi tallahi nsofanya na wale tukosile pio kana tini zile pio kana uzifanya ile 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 roho namba yaminu la kamus yamini au kama mtu wase dabu amiswa roho mura jahannam wa hila bayamini lazim yamini yo witu kuze we respect ele paru fuke les andabu za Allah subhanahu wa ta'ala bas tungi hande jali mwanadamu anda لو كان يجعل الله سبحانه وتعالى قبل هذا بوجوب إشمال شانتي لو كان برسيدهم شريك إش الله سبحانه وتعالى رامبودو أو ركن ياكين نزوم ب أو ندمو وانجيني با تد اللهم باون توت شد أرنو فنش أو ارتجيريش إذا بلا فيل جولي با الله سبحانه وتعالى قبل هذا بوجوب إشمال شانتي قتل النفس اللي هو تواره هو محمد صلى الله عليه وسلم أي سهر بعد تبع لا تقوم الساعة حتى يكثر الحرج قال قيل وما الحرج يا رسول الله قال القتل با كيما كاينه وهي ما تمباكا وباكي وينج وحرج ما صبا كويل وحرج ومدس من با وما الحرج يا رسول الله با حرج يونتيني حرج يفمبويتيني متما يسبا القتل هو نهو ان هو na huwa hizo mengoni ba zalama za kiyama wale kiyama ikio yani kurubia na uislamu kwa usta kama ruwana uislamu kwa usta kama mursha mtu uislamu awe mtu tawa mtu uislamu kwa lazima kwamba usiwa mtu kafiri ta kafiri ni kwa lazima kwamba usimwa basi wewe kafiri yo kibali zwa uislamu na uislamu usibali sana bali taqtulu anfusakum suwane is nafsi zanyu na mengoni mamadha bima hu mtume sallallahu alaihi wasallam ayi saba أي سهر بعد ثم بعد الأدمي بنيان الرب ملعون من هدمهم بمن أني أبن أدم
au mwanadamu wo pando wo mwanadamu zonkura za mwezi subhanahu wa taala aziwaha wo mwanadamu wo uhura mwezi subhanahu wa taala au waha uhurao maluonu manadamahu mtu alaniwa mtu akomwa uhura mwezi nguo alaniwa mtu wa kamba au mtu wa mwanadamu wa alaniwa na mwanadamu wa Uislamu harba dawla ya Uislamu harba dawla ya Uislamu yani wadela wa rumia wizi hukuma za mwezi nguo wantu wa wantu wa ulawa harba Uislamu kalitentaru mtu wa handa ni mtu awa alqatlu ani mtu wa handa au lawa ni mtu watu wa roho au kusudia woi hulawa harba Uislamu mtu wa vile mtu yuko mbawai ae akana mtu ani akalo la mtu mshe andafanya ususu andafanya uzinzi au mtu nyumba akalo ulwa andafanya uzinzi weti mbu angamari mwamaota afu mtu wa rado mtu yuko mbadi alisha idini andra ingiarbo dini ya shukafiri mtu huo wae unro wae urufuari wa rigia warbo Islamu laika harai wae hulawa udo ntu ulawa ama mtu angimba tedi wao uka waula wa harbo Islamu mtu atuwa roho mtu atuwa roho irohele wa itowa balo sasa bula mauri uwa pio ni wanadamu na mtu atuwa roho siku ya kema iroho ili wa itowa ije huzingari mtu lewa mwa siku ya kema dungu ntu wa banthi wa ije huzingari ya hule mbele ita mpaka mwasuli Allah subhanahu wa ta'ala mtu lewa mwa mwambi mwezi mba ya rabbi salu hulima katalani mwezi kumutise mtu lima nanti nanua basu utuwa roho huwa huwa anu utuwa roho sipu ya hakimu mingoni mwantungu ilunzilomba mwezi subhanahu wa ta'ala wa isababisha abeli haanzabu au mawade au moro au adhabu itoko nsi harba shibani chansi baada wote na mtume sallallahu alaihi wasallam ayisa harba zikangenya mengoni ba udhir wa huwa bala tarjum ba'di kufaran yadribu riqabu yani yadribu ba'dukum riqaba ba'di ba'nda yangu na hifa msirege mara ya makafiri bali mtu au mtu wale mtu wale asas bulu kafiri wa huwa mtu sipu ya haki wale asas bulu kafiri basi mtume sallallahu alaihi wasallam msirege ba'nda yangu makafiri ya jamaa msidukwa na hizo nzingo baadhi yanyu msikumje mashaka kama msungwa na hizo nzingo baadhi yanyu mtu wa mtu hapo mtu ari hakafiri na mtu wa mtu duniani vani mtu wa mtu duniani vani bali ile kiswa na kiswa ile imma ule mtu ule au lawe hamadi namna atwa roho au damu yake mwana wahe au damu yake itoani yo hula hamadi namna ule au la yani kiswa ile kiswa yo kiswa ile yo lishani duniani vani mtu atwa roho wa mtu bojwa imma de wa watu roho ile au imma mwana waho de damu yao lazima kiswali rivishe dunia nvan bas mtume sallallahu alaihi wasallam aisaba la tarjiu ba'dhi kuffaran yadhribu ba'dhu yadhribu ba'dhukum riqaba ba'dhi bamsirike makafir acha kama msungu na msiduku na zinzingo ba'dhi yanyo baada mwezi subhanahu wa ta'ala aisaba mtu wa mtu ukusudia mtu wa mtu ukusudia neka mathalan wambilo umwe ukubali umwa au lao sina mwe fulani kadha ukanaomba na wewe ndio umwa maana wakati uzoka kwemba uno mtu jesha mbila mba mwe mtini mwe fulani kadha kadha kutsa ashwa mba ini amri be wao situi amri ya shefu wangu ndio umwa mtu ule basi wao umwa mtu ule ujo filma mtu ule ile dhulma ya ula wao wakubali umwa basi jina mvulishe izanza buzimlinda mtu huo harbi aya ya Qur'ani wa man yaqtul mu'mina mutaammidan na mtu wa mtu islam haukusudia umwa ba huko studio leo umwa be basi silibaza mtu wote ni fajaza uhu jahannam silibaza iza handa do moro jahannam kasna na swali na funge na heji na toe zaka na some Qur'ani na fanye dhikri be mtu wa mtu huko studio mtu wa mtu islam huko studio mansi mwa fulani kadha kadha fajaza uhu jahannam silibaza do moro jahannam ya vilinti ni ya vili khalidan fi asbaki daiman harbu muru wa jahannam wa ya rarunti ni wa ghadiba Allahu alayhi mwizingu subhanahu wa ta'ala simheli ya utungu na hasira na ghadabu de mwizingu wa tukwa nao nazo na mtuwo wa laanahum mwizingu subhanahu wa ta'ala amlaanisi na mtuwo wa aanda lahu adhaba na adhima mwizingu subhanahu wa ta'ala muhentili ya mpreparea mrengelezia adhabu nrubwavu zimlinda uli mtuwa tuwa roho Omtu mtu wa roho waambiwa nashe fomba ufuma mtu ufikiri fete ndio ifanyao auko weka na usiu na mnyoka na utungu na mnyao katiso pa utomwe mnyo fikiri fete ndio ifanyao besu ala yaho hiyo na itumu yaho na izaka yaho na zibada za uzoka zina ufanya tena ntrongo mbele za mwezi ngu itoro roho yo waito maana usasibu la roho nzima waito usasibu la maro huwa pia ni wana da monti pia harwe sipane chance na waihu waisovi waihu roho nzima usasibu la mbao usope pia ni wana da harwe harba shibani cha tiyo aya ya Qur'ani
ومن يقتل مؤمنا متعمدا ومتو اسلام مؤمن هاو كسوديا فجزاؤه جهنم زلبزايد مورو جهنم خالدا في اسبك شهر مورو دائما وغضب الله عليه مزين سبحانه وتعالى ثم ان يمجل يا حسر متل يوم اليهود وتنغنا عذاب ولعنه مزين عملان متو وامت واعد له عذابا عظيما مزين امبريباريا مهنسي عذاب بوم زمين دو متو بس متو واو لازم فتي انكيليا يرنجله utwaroho vakusinda zilipo na kasele zidizo baada wote na kiswa yoto roho wa watu roho lazima ujo ulawe maana kiswa hicho livisha imma de wawe au imma mwana wao au damu yao na utwaroho imengoma tobolo zilimbazo sababisha Allah subhanahu wa ta'ala avelia adhabu harwe shibane chance itongia raru Allah subhanahu wa ta'ala ajali avelia adhabu zaharwe shibane chance avelia mawadi harwe shibane chance avelia corona au pest au au kolera au mawadi hatu ari harba ishbani chance imanu zakat le huzi bili zakat man kastu zakat man kastu zakat Allah subhanahu wa ta'ala mwezi subhanahu wa ta'ala we bili hada barba ishbani chance mana zakat yo haki e mali lazim kamba uito wahere kama pesa uyahenzi ta parisa mwaha mapesa yo sto kamba uya to le zakat harba riali 1000 riali shehu sto kamba uto riali 5 ريال ألف وسوت ريال إنسان أربعة ريال زر ألف وزن كم قاستوا زين بين بسازو بوكس لينا نكاسي أنذابو نانيوها هرب الكابوري الله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم أي سهر بعد ثيم بعد أول ثلاثة يدخلون النار وانتوارار أول مزما وواني هرب انتوارار أو موجا ووارار وتنجي وهرب مر جهنم أمير مسلط لمفاني أمير متوحد أربعة رام متمزما أربعة رام تونجارو أربعة مرة جنة ما دي متوكم بعوم كيزيمبلي أستاليتيو وانادم والي وهرن واناي أولين أم ليدي أدي أدي وانا وفيلم تمس الله وسلم عليه سبعة وذو ثروة من مال لا يؤدي حق الله تعالى من ماله نمتوكم بعوي متوكم بعوي منزا نفاس يا مالي bibana mtu kwamba wewe mtu ule mbawe mtu mwenza mali ndio bakastekeleza zakat ya mali yake tukwamba wewe ana mali kastwe zakat ya mali yule mtu wabili kwamba wodi watu wachongia haro moro jahannama mtu araru wa faqirun fakhur na mtu fukarelo mbawaye ujona la damu kiburifu ule mtu araru ma wao kasingia wao kasingia rwempe ya Allah subhanahu wa ta'ala bibana wasingia moroni ndio mbawaye amiri ani wao mkizimbeli ile mbawaye saliti wa mtu wao wale wahibiwa wahibubula baada mtu wa vile mtu kwamba wewe mwenza nafasi ya mali kastekeleze haki ya mali bimaana kastoe zakat ya mali ya heli mtu araru na mtu fukara ile mbaye fukara unu wewe mwenjani wewe mtakabarifu wewe jonalada wewe mtakibri baada wa Allah subhanahu wa ta'ala asha harbi aya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala isa harbi aya Qur'an ba wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum بل هو شر لهم سيتوقون ما بخلوا به يوم القيامة يو آية قرآن بقولم في إسلام وسمى قرآن ويسمى آية بيت مرغوز يانغم بي مرغوز يشربنا أبنك يو آية قرآن ولا يحسبن الذين بخلون بما آتاهم الله من فضله ولا وسي فكري ولا سي وفكري ولا سي كنا وسي ظني وسي فكري وانتكم بعد واجب بخيله وانتو كما دو انجي بخيلي وانا الظلم مويزين سبحانه وتعالى اوافز وانتو من قلبس فضل ازاي يعني وانتو كما دو افولا مالي وصفكير يعني وفوفا نيو بخيلي وصفكير يبا ايو هو خير يعني وصفكير يبا اماليو يو خيري هاو وبخيلي وفا نيو ونزمكرز واسفاني وكاستو ازكاز داكاز مالي وصفكير يبا ايو خيري هاو وانتو هاو بل هو شر لهم بيو اماليو ويبخيلي وكاستو ازكاز مالي زاو kastoko kastwe zima izaka izmali za wazee henzi malagoni kastwe za izaka izmali za wazee njarbe zibangi kastwe za izaka izmali za wazibanga uharbe miliao bal huwa sharru lum bayyo shari sha wantu wao bangao sayuta waquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama wantu wao zimalizo stwani watu fianu watu fin tulazo mori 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 kravat to malizo storengwa zwo ikoba dwa sifanya obakhili storengwa zibambiwa advanstingo zao muziki nyoha zahiwa anzibu yani kiangu kaburi ni tampaka suki ya metrema wa mengo matongo yichika bali sababu ishao Allah subhanahu wa ta'ala bali hanta bahar bashman sans de hozi vili amba kustu zakaya mali ya mtu islamu na mtu kama ana mali na wewe islamu kastu zakani aswali te swala yake sikubaliwa mtu mbo islamu alo na mali
akubali swala wala kastuweza kana na mali vaite zaka yake siku vite swala yake sikubaliwa mara mwezi subhanahu wa taala avatongo mbi vatongo mbabwezi subhanahu wa taala azidhukuru arba qurani mantongozo lazima kama zidungamane ani budullah ani shukurli walwalida walwalidaik kama mshukuru mwezi ushukuru na wahudaya hiya handa alladhina amanu wa amilu salihat kama wahi mwamini mwezi ufanyeza mali njema intongo ya raru midai swala wa ani wa aqimu salata wa atu za midai swala bi mana mswali mtwire zaka izmalizanyo ne kojo uswala wala kustwe zaka no ne mali yo zaka ma swala wa kesi kubaliwa wa loko revo fanya awe sporia ho fanya bas me ngol matrongo ntungia ra risa mwisho mwezi subhanahu wa taala abeli hata bwaru wa shimara shanti loka mba mtu anadamu wa vizioni wa jizimba kastwe zaka na leo harbo zinsiza tuzin leo bwana adamu alona mali nyingi na wajizia na hutwa zaka wajizia bazmalizao wa mana wajawahi wa hasibu mathala ni mtu alona 500 milioni au 100 milioni hata ajatoe ajatoe hapa mtini fan va plus de ani zaidi ya 1 million ankile sim shetona sim zaidi ya mbani asim zaidi ya mgeba a usikiro tu mapesa yayo beba boye hasara ulewe mtunajao asikubali maana hizo pia wazifanya zoa haushashi wa dini ndivyo mkasiji wa dini Allah subhanahu wa taala ndiye anafanya bibad madam mkasiji wale wasifanya wazo adhabu lezo ndio maana zimalizo kula mtu alona mali wa yehenzi kusitwe zaka ya mali ya hoyo hojo mbe mali usina fanywa nyo haize mfani mfiniki mtu kaburini bala vo mfiniki mtu na shantari kiyama mengo mtu bas mwisitwa mtu islamu kama mtu atoe zaka ya mali ya iza maza Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu waporoka mtu tajiri bonkari akana mali nyingi afu wakata afa watimba kaburi la haru waporoka na bwabwa la nyua na la fili bwabwa la nyua taama kaburi saba makaburi mfukare baada wapo wala na mwambia Abdullah ibn Abbas bar timbi kaburi la fulani kadha kadha mwenza mali ripasa nyua makaburi pira timbi ripasa nyua katuola ume na mwema mzihe mana kula kaburi mtu alisimba mtu pare nyu hayo katulo walo disala gonemba mtu na kufanya ntongotin wajimaze horomba mtu waka na ukole mtu wako ufunga akoswali akoheji bika ko tweza kae maliahe de bana mwezi subhanahu wa taala ya isa baha am ay sarba qur'an ni manresma manba bal huwa sharrul lahum mana malizo wazibali ya wazi wafanya bakhil makas tweza kazao hizo hizo sharishao sayutwa waquna malizo story wazifanywe nyu haziwa vambia bazinsingo zao siku ya kiyama bado mengoni mtongo ya nilo mbali sababishao Allah subhanahu wa ta'ala aveli hadha bushu wa shibani santi azina ususu uzinzi leo harbo inti antu inbani harbo inti leo harbo limengu tedi yani tedi harbo inti atu tudi harbo limengu kamili leo harbo limengu wendo watu wendo wende taparsa daraja mba uzinzi au ususu yani wa yani ya ufahari mtu asiji fahari mbele za mtu mshi wahe amba wani wanti na hawara hawarangu ni fulani gadha na fulani gadha au ule mtu mcha asiji fari usoni kwa mtu mme wa mba mfu hawarangu ni fulani gadha na fulani gadha na kafseta mnyawe kafseta mzima mwambia ani atuki wao na mtu mme sallallahu alayhi wa sallam ayisaba la yadukhulu ljannata dayuthi mba mtu mme kasina ngoma waka singi ampevoni mtu mme lomba kasina ngoma na mtu mshe wahe mba mtu mshe wahe vani ana hawara au mtu mshe wana sensi jeje mtu mshele mba mtu mmele mba kasina ngoba na mtu mshe wahe mtu kasingi harwa mpevo harwa mlongu wa mpevo ni mtu msallallahu wa nasema yisa mba harwa mlongu wa mpevo ni vangu wa mba inaki haramun ala dayuthi mba wawo mlongu wa mpevo ni haramu kwa mba vangie mtu dayuthi hoho mtu kasina wivu na mtu mshwe kasina mtu kasingi harwa mpevo Allah subhanahu wa ta'ala bada mtu msallallahu wa sallam yisa harwa hadith mana mengoni mba izitungu ilu mba zidezi janli ya mwezi subhanahu wa ta'ala apeli hanza bujube shibari shanti azina ususu au zinzi leo harba zinti za maislam va vazi pasyon ilo mbazo kula mtu aparasa ani kula mtu ahula ilo mba ahuru mtu mshi asenda wapu ndali vizi ziraro zi zano ahuwe nsekimeli abiti ntongu yae alawa indezae vata malago ilo mba malagoe ya vavo mba malagoe ya yoto ya yu ya hagirisha ntongozo sifanyiwa na mali zimali zo pyo zingio vavo zo mali za haram na mtu yule mbadi wajiri sezi nyumba zo jomba zo kuzambilo leo ile ifanyishia wanajo usuna na jao zili dhambi kusuna pesa tu usuna hizo pesa za haramu ure na dhambi la itongo ile kama ifanyishi har bali dago lao au har pe passion yo mana mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa harani anyesa mbengo matongo sababisha Allah subhanahu wa ta'ala aveliha mawade harbo shibanda shanti aveliha ta barbo shibanda shanti zina na riba zopi mengoni matongo sababisha
مزيك سبحانه وتعالى فيها مواليه الله سبحانه صلى الله عليه وسلم أيسا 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 أربعة ثم إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله بقت زغبا وزينزي نربا إفنوا إفنوا أربعة بس وانتوا وحلاليش نفس زون زعذاب زم مزينغ وان وحلاليش أما مزينغ سبحانه وتعالى أفلش يعذابه يوقف سمتو لما دارتوا وما بالي izinaka penuha harpantini harpazinti za Islam kafu mtu atsubuta rongo mana ontu ashinda mnawa ile badwa tie zingoza wala omwenze wa sitia ngoza sexy na ngozi lomba uislamu aziharamiza na ngozi lomba uislamu kasikani kasikani kasir ani kasira dinaozo yani ontu ashinda mnawa jivinga wasijivinga ontu ashe wazungu wasijivinga ontu ashe wanaswara mayahudi na wao wasijivinga bana ntini mana kaspara ontu waambia mba vaula suslam sedi yani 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 sedi namna hiyo haina mnawajivinga au hali hawajivinga namna hiyo hapo kula mtu yule mbali atuona au atuataha na hewa taima wakubali au harae mana leo mathalan wone mtu mshele mba wai avaya naya la mwenza watu ya ngoza sigati ya atia sura avaya suruali ya watu ya kapandigo watu ya ngui ya sex salamu wenze wahimwangalie au jona za bauspara dhambi biwa ya hema dhambi atorege oda asola watarege naye labda ya yatu yatu jaya harba isbani shanti madhambi ya mtumshe ajasimu ba islam atia suruali awati yangu ya sex ala naye mwenze andata ambisha wantu wame walo mwenze waona jomba nyangu bala sola watahuregia asangisho madhambi hata arege na kama thala njila kuda wa mpara ntungunzia nula afu mpara ntungunzia nafu woka afu mtu islamu afu mtu kafiri tumshe islamu atia yangu za shu kafiri ati yangu ile bazoti vaula shu islam ala wanalo mwenze andatambisha ontu wame walo mwenze wemigiri accident afu mwenze afu mtu wao mtu mshwa afu kafir mesha akoswa la sina romoro jahannama na bado wote na strike ya dagona kari ya dagona strike ya dagona na madhambi madhambi yake kashindi madhambi yake yasha ya baina ya yeshimani sana na wingu basi mtu mshwa islam lazima kwamba himola mwenze avail vaula shu islam la ujistiri zingo zahe manwa hepelwe zingozi ningoza wa mtu mtumshe islam wao jo sura madhambi hata isa utoregiao dagon hole baada mtu mwe sallallahu alaihi wasallam mtu mwe saba ayuma mraatin istatarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniatun wa kullu ainin zania mbagutum chatoko wonzi atoremao atiam lala wahe awatial gwena lahe awatiam sinzano wahe atiam rashiae avayan ro ala wa mwenze andavira wa ntu mba ntu wali waki harfu njema yae basi mtu mshewo wa mzinzi wa susu mtu mshewo na kakula zito lito mangali wali zito la shuzinzi ili mtu mtu sallallahu wa sallam li arongoa yu hadithi ya mtu mmele yu hadithi ya mtu na Abu Dawudu ma mtu mshewo toko libote wa mtu mshewo mtu lele mtu lele mtu mshewo hudagoni mtu lemba wa uhalalishwa wa mkamba watujua wa honi harba libote laho wale mtume waho bai wa mtume waho wana wa mtume waho ifamia utajua wahone miharamu yao ama mtume wa mtume wangeyo haramu kwa bahone na albotello yo dinam le Qur'an subhani Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yani yanyesa bas hauregi asena ba ban mengon ma ngol zilo le sababu shamwezi subhanahu wa ta'ala bil hanza bu shuba shibare shanti abeli ha mawade madziro harwa shibare shanti de zina zina ya venuar vansina riba Allah subhanahu wa ta'ala we beleza nda bunzirozo harba ibn mawali manziri wanadamu waja waja wasilia ba Allah Allah ala naudu atsonga izi anoni naudu atsonga pi zanda buzi basi mtume sallallahu alaihi wasallam ayesamba idha dhahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim adhab Allah ba hadis kwamba uzinzi na riba ivenu harvanzi basi wantu wao wahalalisha nafsi zao ni zanda buzi Allah subhanahu wa ta'ala bimaana wahalalisha zanda buzi wahalalisha nafsi zao mwezi subhanahu wa ta'ala awabelishe mawade awabelishe adhabu awabelishe namna yonsi atuwabelishe yao maudi yani leo pia leo duniani yani avelo haya mansu yafanywa harba dunia dunia basi fanywa kaltiza mansu ba mansu yao kaya yani kaya kama ni izani yani iza mazavira na sio pia sifanywa sababu ya ndoni sababu ya ushinga hivyo leo mbona damu nyingi kasi jo usidali kaso muslimu wa ujua leo sipasa mtumba waya swali aswasi asifunga aswala sifunga asifanya za khairi bikasi jua halali kasi jua haramu kasi jua na tohara kasi jua najis na wao na wao wa mtu islamu babu ya hatari mtu islamu toka kama mtu ajue za halali ufanye za haramu ulishe ujue tohara ujue najis banda wa mengoni bando kule mbali sababisha wallahu subhanahu wa ta'ala abeli haiz anthabu harba ishbandi shansi
بانتا يوزينزي الليوات دي ليوات وفيراج وفيراجون الله سبحانه وتعالى من غير ما نقول ما مزين سبحانه وتعالى هو يبليها أنزا موجب إشبان شانس وقاتيسكو من تونغون إسبانيا شيها نتقول له ما كافري ما يهودنا ما نصر ويا حلال شرب بعض زانتيزاو بامتو بابا سجوا له لامتو بابا ماوري متو عملوا له ماوري متو أفنيون دول لامتو مشي إني هرب أسلم إني حرام هديني ذنب ولا لو تذنب قاتيتي من غير ما نقول لهم بابا الله سبحانه وتعالى هو يبليها أنزا موجب إشبان شانس ده توا بيامبو فيني bali mengono mtume sallallahu alaihi wasallam aromba mtongo niri lia ujulo umatu wangu amala kaumu lutu ni amali ya kaumu ya mtume lutu ni tabia ya kaumu ya mtume lutu wakoifanya wala ana allah man faala faalehim thalatha na mwezingo alaani mtu alafu mtu afanye mtongo huyo mara ntaru allah subhanahu wa ta'ala laana allah man amila amala kaumu lutu لعن الله من عمل عمل قوم لوط لعن الله من عمل عمل قوم لوط متما يسا هرب حديث ما ميزينو الان متو افاني يفيراجي ميزينو الان متو افاني ليواتي ميزينو الان تانكا دونتا متما روكو تمارانتار ميزينو الان متو افاني يتوبيايو ميزينو الان متو مورديو نهرب اسلام منغون مونتو لا وهرب اسلام متما يسا من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوه واقتلوا ان فاقتلوه ani faktul alfa'ila wal maf'ul bi mtumtum parambas fanye itwabiyayo mtumtum parambas fanye ufiraji mumpara asfanye arba action asifanye ufirajio asfanye ili watu yo na mmoja ngola afanya na mtu afanywa mmoja na mwa vile hekia mawafi wano yano do mwiso wao harba hadithi yangi mtume sallallahu alaihi wasallam asaye sa ujirolo harba msona abani ili watu ndoka tito msifanye shiha atabi iblis shetani lanatullahi alayhi wa itarabu ziharba mkabala ole bali shetani ibilisi haiza adhabu nizhasira na utungu Allah subhanahu wa ta'ala akaona na watu wale ile ibilisi shetani wetu amkabala ole vale rabuzi wetu amkabala ole vale aende tehe mbali hule zii arshi ya mwezingu subhanahu wa ta'ala yuhuri rinta ha utungu da hasira na adhabu nziro yoga tukamba ya tabieniro ngolo ufiraji au qaumilutu isfanye shiha wao hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam ayesaba لا ينظر الله إلى رجل أتى رجلا أو امرأة في دبرها مزين سبحانه وتعالى يهديك يا مطمئ مزين سبحانه وتعالى مطمئ يسمى الله سبحانه وتعالى كسان قاليا ويكان قاليا مطبابا أيندليا ويكان قاليا منامم أيندليا مطبابا مرد ومن كان قاليا منامم على لنا مطبابا مرد ويافني في راجي ولا مطبلا مزين سبحانه وتعالى ويكان قاليا مطبابا أيندليا مطمش واحد ينقوني wa mtu mshewaho wa mwendelea dingoni hasura ya ufiraji mwezi subhanahu wa ta'ala wakangalia mtu wao siku ya kiyama bimana mwezi kasangalia mtu wao haurehema ibnu abbas radhiyallahu anhu ayesa mengoni ibnu abbas abdullah ibnu abbas ayesa ba mtu yuko baada afanye ufiraji inna lutiya yani yule mtu afanye ufiraji mtu kama afanye liwati wakati tsomba afumba kaenda toba basi aitula kaburi mbali shtwa shayo anwe buzwa afanye wapuruku mtu afanyao liwati duniani bali mtu afanyao firaji duniani bali na ikaafu mpaka kaenda toba anabakisha na itwabele itafumba kaenda toba basi itulwa kaburi ni musikha fi qabrihi khinzira na ibuzwa informi ya afanyao puruku bala huwa harfadithi yangi mtume sallallahu alaihi wasallam aisaba mtu afanyao firaji na ikaafu mpaka kaenda toba mwezi subhanahu wa ta'ala waifeli ha malaika kaburi bali je mroho raije mgogora ende mpara isaba zima na wantu wa mtume lutu waliwarotwa waremwa ani mwezi subha Allah subhanahu wa ta'ala awangamiza yani yo haonyesha uziro na zani na yani haonyesha uziro walidhambilo na upewa walidhambilo yani liwatu yini mengoni mwa madhambi mahu mba wano katisi kwamba wakati Allah subhanahu wa ta'ala akuangamiza mwezi subhanahu wa ta'ala anyesamba falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha mwezi ngwaromba wakati kwamba wakati ile mbali isaje zanza buzatu i ardhi ya wantu wa mtume lutu wako enshi sardum i ardhi ya wantu wa mtume lutu wako enshi bavo mwezi subhanahu wa ta'ala mwambia jibril mbatia mhono wao wani wiru rumunya nguko hono wae arege mtumono jibril arege mhono wao tiarbe ardhi yo ataheza uju mba wako kia aiheza uju ho banda mwezi subhanahu wa ta'ala mwambia ikause aireme haraba tabahia maji yarudhi ya babu talewin bani bwana dam islamu ndo virapo anwo viranzi ayo babu ndo wahione ardhi hiyo taraba bamba skulu mtu afanye uli watu ambaja afumba kaenda toba
mtu ahifa waibuzwa puruku banda apo mtu wote na waivi mwezi subhanahu wa taala vile malaika malaika yende mrenge ndi mtsanganyisa kwa dzima na watu walokufanya ili watu wabakshar wezanda buzova banda apo tungu ya nija ndio mwezi subhanahu wa taala apeli hawanza buharwe shibande shantishini arriba de riba riba hula riba riba yume ngumwa tungu ya mwezi subhanahu wa taala we vile hadha buju uju shibande shanti riba ndevi riba lokati siko mathala ni uva mtu real kumumwambia mba wahimondegeze usindegeze real 15 au real 12 usinangezea mbendu ya siti vale derogolo riba na riba mtume sallallahu alaihi wasallam yasema arriba 73 baban aisaruha mithlu an yankiha rajul ummahu ba mali riba ina milongo mengo mfukare na miraru ina milongo milongo 70 na miraru ya mbovu ushashi yani utitu wa zambilo utitu wa zambilo harwa harwa riba mithlu an yanki harajul umma mfano wa mtu kama diamlo mtaza yani dabigati tilu harwa hula riba de mfano wa mtu kama de alamla ani alala na mzazahe ani alala na mzazahe hani ha ntini ni ha untushe ani bimani alala na mzazahe mori mori mtumshe wa ani lo le dabigati harwa hula riba هذا هو الربا. هذا هو الثانجليز. نمتم أي سبب؟ نمتم أي سبب هذا الثانجليز؟ درهم ربا ليأكله الرجل وهو يعلم أشد عند الله من 36 زنية. بدرهم منزما ريال منزما يا ربا. نمتوا أيلا ونمتوا جوفت بلي ربا. بس الدمبل لذير وسنه الله سبحانه وتعالى رهنا وزينزي ومرة 30 ننتار رهنا وزينزي وانكادواني وانكادو منكو ميرارو ننتارو. يعني dhambi la riba riali nzima ya riba mtu ailao dhambi luluka zero raha na mtu kama mtu afanye raha na mtu kama mtu afanye zina kadomengo miraru na ntaru yani yudi hatwar yuzi yu dirham nzima ya riba yani yu dirham nzima ya riba ule mtu islamu kama de aila leo namba mengo ni madhambi kama mtu islamu lazimu kama mtu ayatahadhari do ula riba riba do kama unike mtu mbahindu umbe mtule mba hindule umbe majana maili wa mwaregeza majana maili usangeza jana na nani majana maili wa 20 au majana maili au usangeza majana mararu ya ki majana by resources do de go de regular riba basi dirham nzima riba iyo example lo zero rahana kama mtu afanye zina kia ka domingo miraru mara 30 na ntaru basi mtume sallallahu alaihi wasallam yisa sina harfa hadithi yangi ya yani itahadharisha ditwabia mbovu ni ba ma dhaharani imengone bazi zifa yani faida mbovu iparo hanao harba wa harbanzi kamba wasila riba harbanzi kamba wasfanywa zinzina harbanzi kamba izimizani sipunguziwa wasfanywa dhuluma mtume sallallahu alaihi wasallam yisa ba ma dhahara fi qaumi riba illa dhahara fihim aljunun mba wakati yani boka venu harba ondo tokonzi ka venu hai riba harba ondo tsoko yonzi harba ka ondo tsokonzi harba ntsi tsoko yonzi be riba isfanyi is osiliwa illa dhara fihim aljunun bo venu ujifumani harba ntsi tsoko wonzi yonzi mba onzo wasla riba au riba yu si venu hamba isfanyi isfanyi siha bas bo mwezingu subhanahu wa taala wejo venu ujifumo yani wani yani wenza masera yani wenza masera yani wao ka wengi wala dhara ولا ظهر في قوم الزنا الا ظهر فيهم الموت نغاتيكو ما يزنا يفنوا هربان توكو ونزي بس الله سبحانه وتعالى ويفنوا هوفا ان هوفا يا هوفا يا سربريز هوفا يكون فاكون يعني ربا يفنوا هربانسي الله سبحانه وتعالى ويفنوا وجفوا كا وينغي نا زنا وسوسو يفنوا هربانسي الله سبحانه وتعالى ويفنوا هوفا سوكي ام بولا فو ولا فو ولا فو اني اني هوفا اني يعني هوفا يوشانغيزا بالله محمد صلى الله عليه وسلم اجي سبا وما بخس قوم الكيل والوزن الا منعهم الله القطره ونانت اني ولو كافونغوزا وكافانيو ظلما واندرو هاربيزي زي فيمو يعني كلش لو يعني كوفي ما ياكوبا يله او في ما يا بالانس watu wana wakati siku mwa watu wasifanya dhulma harba zi huvimazo basa Allah subhanahu wa ta'ala wae manaahumul qatra mwezi nguwa ya zivide vua mba vua yike shuku yani wakati siku mwa wale wanadamu wasi dhulumiana harba huvima harba izi ya za makopa na wasi dhulumiana harba zi balansi mba leo mathala ni mtuju kama unruwa tahefi au nyama bazari unruwa tahe kilo wae moja adagoni ujwa uti harba balansi barasa mbele amba ile ni skulu wa robo bivale ile tikilo au ndo atai kilo 10 za nyama au parsimba zile kilo 8
ani vasi balansi zom baba onyewa vima o wa ojo kamba wa zregle wa dhulumu wanadam bas wantu kullam tu kamba dhulumu balansi lo Allah subhanahu wa ta'ala ya sahar ba Quran ba wa ilul lil mutaffifin ba adhabun zero au angamivu au moro mziro ndio endelea wantu kamba dua vima o haufungu za hizi balansi ani wafungu zao walikom wani wasidhulumu waliko madua nunua bas zoani zombi ani bauzo zon tongoso asi sababu zo haushashira kwanyesa la kwanyesa haushashi mbazini mengoni bantongo ilomba le sababu insha Allah subhanahu wa ta'ala abele adhabu harba shibana jant tongi handa dukamba wanadamu wasimu wahimu mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mwezingu ebele adhabu harba shibana jant tongi afili de ukamba wanadamu wahimu wana na huwana Allah subhanahu wa ta'ala ebele adhabu harba shibana jant tongi arado ukamba wanadamu asivile zaka izmali zao kastuwa zaka izmali zao mwezingu subhanahu wa ta'ala ujovele adhabu harba shibana jant tongi anginyetse na mamalu mwezingu subhanahu wa ta'ala ujovele adhabu harba shibana jant zina ususu zinzi wa ibenuha Allah subhanahu wa ta'ala bele handa bujuwe ushuwe shibana shanti intongi angine sena liwatu itena ani tuabia ani itwabia liwatu ni ufiraji na liwatu ya ibenu arwanti Allah subhanahu wa ta'ala bele handa ushuwe shibana shanti bada intongi ya angine sena arriba de riba Allah subhanahu wa ta'ala bele handa ushuwe shibana shanti bada mengolma ndoko zilomba zini pio za higiri mwezi subhanahu wa ta'ala wele bele hama uwade na iza andhabu na inao pio ya mawade na zini kazi la watu Anzabu zina mawali yani yika jula watu mpaka wanata muarigi ya mwezingu na huarigi ya mwezingu istighfar. Wanruwaje na istighfari. Istighfari ni mwezingu subhanahu wa ta'ala ani atu wa uba idumba alvelishia wa rumawahi. Nibuna mtume sallallahu wa sallam ayisamba. Ayisamba rufadithi mba. Man kala astaghfirullah aladhi la ilaha illa huwa lhayu lqayu matubu ilayi. Tukama larungu istighfarini. Basi mtu wao gofirlo madhambi yetu pia baisha mtu wako acha harba nkondo bimaana muhimu ya lazima kama rieli lazima rieli mba mayanzabu zili mwezingu azivela harba shibana shansi zinika sina ula watu mpaka sa istighfar kuna husta istighfar hiyo lazima kuye parho na masharti sharti la handa ndio kamba istighfar hiyo wawe mtu mtu husta istighfar ujitu harba mansu ali wakuyafanya ujizie mansu ali kusiyafanya ntongi ya video kamba uje ujute na ntongo ili wakuyafanya ntongi ya raru ndio kamba wanzi memba kuna uregea ndio ni masharti ya istighfari baada wao ntungia vile lomba istwate na istwa kama mwezi subhanahu wa ta'ala rifanye mwezi subhanahu wa ta'ala arihifadhi na mabayani na mawali yani ndio kamba ntini mwanadamu mtukala kama mtu afanye hawengi hasbi Allahu wa ni'mal wakil hasbi Allahu wa ni'mal wakil hasbi Allahu wa ni'mal wakil mtume Ibrahim akatakovutwa rvomoro urongozwa han wa hiswa urongoa arongomba hasbi Allahu wa ni'mal wakil masabaa mtume sallallahu alaihi wasallam ani bakabaya warabu wakafika na pimba wajeangamize uislamu wajeangamize masabaa mtume basi masabaa rongwa wako ani warongwa mba hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil yudia kuja iwafukishe mwezi subhanahu wa ta'ala kuja wafukishe ni adhabu zo balavo mengoni mtungi araru ijandia mwezi subhanahu wa ta'ala atoa balvelesha atoa uwade awatu adhabu albelesha wantu lokama do ndu kama ndu afanye duwa mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yaruddu alqadaa illa alduwa ukabasi ntugo iregezawo ihukuma mwezingu au iregezawo adhabu ya mwezingu nekati duwa yani mwezingu ebeli had ahi mwezingu subhanahu wa ta'ala ai beli haba harwe shibane shanti duwa de abidi wana ole muslim wal walim wazimmi ta mwezingu subhanahu wa ta'ala awatole ili ballo baada wao haujotimi tena wa salatu ala nabi tiyani mba salatu ala nabi yu mingoni mba ntungu lima mba yishuka baya mtu islamu lazimu kamba ajize zese kamba ayisome marakumi haushashi marakumi na moja tasi marakumi na moja ukune salatu ala nabi deni Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin salatan tunjina biha min jamii ahawali wa lafat wa taqtu ilana biha jamii alhajat وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إني صلاة على النبي يهوفك شمتنا ما بيا مدير مردين يشوك مروس مما تاسي مراكمي نموجا سبي مراكمي نموجا نوجوني مراكمي نموجا أني يدنمنا يهوفك شمتنا يعني يدنمنا يهوفك شمتنا ولم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.